Kwanza habari wachunga ni wasikilizaji. Mimi naitwa Reverend Amoko. Na mpenda Bwana nimeokoka. Yeye ni mchungaji wangu. Wewe. Yeye ndio kila kitu changu. Nikitamani sana kwa msikilizaji ambao uko mahali popote unamsikiza. Tawe pia mchukue Yesu Kristo kuwa ngao yako na kuwa kinga yako na kuwa kielelezo chako. Maana yeye ndani yake kila kitu kupatikana. Na ni kweli ukimtegemea maisha yako yatakuwa mazuri. Ukimtegemea mapato yako yatakuwa mazuri. Tena pia usisahau ya kwamba kumtolea Bwana ndio ufunguo ya maisha. Ukitoa fungu la 10 kanisani na ukitoa kwa moyo, hakika maisha yako yatabadilika, afya yako itabadilika, utarudi kuwa kijana kila wakati. Maana ukikuwa na neno, wewe uko safe, uko mahali palipo sawa. Ninawaomba kwa mwelekezi mkubwa studio yetu hii, muiunge mkono, mujaribu kujiandikisha ndani yake kwa ajili ya kuinua, kwa ajili ya kuileta ionekane, kwa ajili ya kufanya ijulikane. Na hii studio iko karibu na ofisi yetu ya Safaricom ambayo iko na routes nyingi. Kitaa kuenda Nairobi, kitaa kuenda Nakuru, Kisumu, Busia, hii magari inapatikana hapa. Kitaa kuenda Kisii, Migori, hii magari inapatikana hapa. Kitaa kuenda Busia, Bungoma, hii magari inapatikana hapa. Kwa hivyo karibuni sana, sina mengi ya kusema. Mungu awabariki na Mungu awalinde.